Aya ineno kaka Gladys ng'iyo Mbadi ka Mbadi moso Ruto. En gimoseng'ere ni gidwa dhi e sirikal. Koro Gladys cheke ni ang'o ma giwacho gi Ruto. Na tuko na mheshimiwa Mbadi. huyu mheshimiwa Mbadi. Huyu mheshimiwa Mbadi. Huyu ni chairman wa ile chama yetu ya zamani. Si unajua hata mimi nilikuwa huku pande hiyo. Kuna haja ya uchaguzi mwaka 2027. There will be no 2027. Mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Na hiyo there are no two ways about it. That is an honor. President Mark Kenya nyaka 2027 Kenya sae omi yengima en Ruto.